namalizia nasaha zangu kwa maneno ya al-Allama Ash-Shinqiti alayhi rahmatullah. Al-Allama anasema katika kitabu chake Adwa'ul Bayan fi Idahi al-Qur'an bil-Qur'an, anasema kuongeza mke fihi maslahatun li thalatha, mtu kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, kuna maslahi kwa watu watatu, kwa pande tatu. Pande ya kwanza kuna maslahi kwa mwanamke wa kwanza na wa pili, huyo anayeolewa. Upande wa pili kuna maslahi kwa mwanamume mwenyewe, na upande wa tatu kuna maslahi kwa umma wa Kiislamu. Qala Sheikh Muhammad al-Amin Ash-Shinqiti rahimahullah ta'ala, anasema Ash-Shinqiti wakati anatafsiri aya hii, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, akasema hivi, fal-Qur'anu abaha ta'addud az-zawjat, Qur'ani imeruhusu kuongeza wanawake limaslahati almar'a, kwa maslahi ya mwanamke mwenyewe, fi adami hirmaniha min az-zawaj, kwa pale ambapo hajanyimwa yeye kuolewa. Kwamba ingekuwa kwamba mwanamke mwingine anapokuwa ameachika ni haramu kumwoa, hatakiwi kuolewa, lakini akiachika mwanamke anaruhusiwa kuolewa, nani anamuoa? Hivi unafikiri, hebu wazi, hivi ni rahisi kupata kijana barabara ambaye hajawahi kuoa, mara yake ya kwanza anaingia kwenye ndoa aoe mwanamke mwenye mtoto? Ni rahisi hiyo? Inawezekana, si haramu, lakini sio rahisi. Yani hayo majibu mnayo, kwamba yani kijana ndo anataka kuingia kwenye ndoa, anatafuta mahali mwenyewe, anaalika, alafu mkewe anataka kumwoa kwanza, ana watoto wawili. Lakini kinyume chake, mwanaume ambaye ana wanawake watatu anatafuta mke wa nne, ni rahisi kupata bikra, kitoto chenye miaka 15. Hiyo ni rahisi kabisa. Tena kwa mashendo ndo rahisi, na kwa masalafi ndo rahisi kabisa, kwa sababu watu wote siku hizi wanataka kuwaozesha masalafi. Sasa wewe wang'ang'ana tu waolewe na nani? Hai walimaslahati ar-rajul bi'adami ta'addul manafi'uhu fi hali qiyam al-'udhr bil mar'ati al-wahida, maslahi kwa mwanaume kwamba yani maslahi yake na manufaa yake hayasimami pale mke wake wa kwanza anapokuwa na udhuru. Huko kwenye siku zako mume wako anakuhitajia, wamsaidiaje? Huyu anapata shida, lakini akiwa na mke mwingine wa pili, wa tatu, wa nne, alhamdulillah, maslahi yasimami. Na maslahi ya tatu ni maslahi kwa umma, liyakthura adaduha, ili umma wa Kiislamu idadi yake ikithiri na watu waongezeke, na watu waongezeke wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizo ni katika faida za kuoa mke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Na mwanaume ambaye Allah amemruzuku na yuko sawa, yule akiwa na wanne, akiwa na watatu, alhamdulillah. Una shida, basi wawili, lakini mmoja ni kujishikilizia. Yani mmoja hiyo ni kujishikilizia, unatayammam ukisubiria maji yaje. Ni sawasawa una njaa ukaamua kunywa maji ili usubiri chakula kiive. Kwa hiyo usikubali mume wako kukaa na wewe muda mrefu, muombe dua, mshawishi, muhamasishe, ili muweze kusaidiana katika dini ya Allah tabaraka taala.
Mimi naomba niishie hapa, namuomba Allah tabaraka wa taala atunufaishe na haya machache ambayo tumekumbushana. Innahu waliyyu dhalika wal qadir alayh. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.